ni nini ambacho muhajiri anaangalia akitaka kumpa mtu kazi, mtu mpya kazi? Achu, muhajiri wanataka vijana ambao wanataka kufanya kazi na wanafurahi kwa kuwa kazini. Bwana wako au boss kweli anapenda kama wafanya kazi ambao wanatafuta wafanya kazi ambao wana urafiki, wanatabasamu, ambao wanakuwa wanasema jambo kwa wengine. Usitumie simu yako wakati ukiwa kazini. Watumishi ambao wanazingatia kazi kwa kuvaa sare za uniform, hilo ni jambo muhimu, na usalama na nguo za kazi kuwa nazo vizuri. Uliza kama kuna kitu kingine chochote unachoweza kukusaidia nacho. Watumishi ambao wanaweza kusikiliza na kujifunza ujuzi mpya, ambao ni waaminifu, wanaweza kuwasiliana na wengine, ikiwa ni pamoja na kuuliza maswali ambao hawaelewi kitu, wanaweza kufanya ndani ya kazi na watu wengine wanaweza kujisimamia wenyewe. Kwa mfano, huwa kwa wakati kila siku ndani ya kazi, au kupiga simu ikiwa wewe ambaye ni mfanya kazi ni mgonjwa, hauwezi kufanya kazi siku hiyo. Mabwana wa kazi au mabosi anakuwaka na wasiwasi sana juu ya wafanya kazi vijana. Wanawaza kwamba kazi inaweza kwenda vibaya wakati vijana hawaombi msaada na kujaribu kubahatisha kile wanachopaswa kufanya. Ni muhimu sana kuomba msaada ikiwa haujui kitu. Usalama ni muhimu sana. Wakati hawajulishi watachelewa au hawaingii wanapokuwa kwenye simu zao, na kuchukua mapumziko mengine kwenye choo kwa zaidi, au kutembea polepole wanapoacha kazi bila kukamilishwa na hawajaomba mwelekeo zaidi, wanapoathiriwa na madawa ya kulevya au pombe kwa sehemu ya kazi.